nisimulia hadithi kuhusu nini? Kuhusu kijiji chetu. Miaka mingi iliyopita kulitokea na shujaa katika kijiji chetu, kijiji chenye rutuba na uoto wa asili, mando tokayo juu ya mito na mvua za msimu. Hivi unapenda mimi kila siku niwage na hii watu kuhusu maua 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 maua. Maana yake nini? Jana bali kwa mti. Mimi mwanzo wa maneno kuchezea kwa sasa kila siku. Mimi nimesha mapenzi. Taki naona sipendi. Kwa mwanzo niache nizuka kwa nyumbani. Sikiliza kwanza. Sawa. Haiwezekani mimi kila siku niwage na hii maua. Maua nimeshakwambia nakupenda mara ngapi? Hivi unajua ni moyo wangu unaumiaje juu yako wewe? Hivi maua unataka mpaka mimi ni Maua. Naumia. Naumia yani kukosa wewe. Na sitamani kamwe kukosa. Umeroga ni mnipishe bwana. Sikiliza, sio kwamba nimeroga. Kwa nini hivi kuwa na mimi kwani tunaoga? Yaani sikupendi. Na sijai kupenda. Yaani nilishakwambia siku zote sikutaki kwa sababu hujai kunifutia. Acha maua. Nishakwambia mimi nakupenda. Wewe unataka nikwambie je mimi nakupenda? Nani? Sikiliza sasa. Yaani hapa tu sawa. Hapa leo tutaanisha hapa. Sasa tukakufanya nini wewe? Una force. Mimi ndio nishakwambia sikutaki. Yaani kipeni wewe kwanza yani wala hujai kunitia gharama kwa mimi. Hapa tunamalizana. Sema niachie wala sio mbona hivyo. Thank you.
kunaga muda mrefu. Ndio, ndio, ndio iko. Yo. Unabishana mimi? Unabishana mimi nakuuliza. Sikilize, wewe umefanya nini? Kwa nini umefanya nini? Eh? Umefanya nini? Ifo wewe unasubutu kumgusa huyu anagusa huyu? Eh? Sikiliza, sikiliza. Uliza hapa kote, unajua mimi ni nani? Wewe unasubutu kumgusa huyu? Unamgusa kama nani? Yo. Sasa kama nani? Jagaria mwangu, mnaelewa? Afuele kaa pembeni. Sogea kule. Kaa kule ndipokuwa nafanya maamuzi yako usiniingilie. Umeniona nitakufuga sasa hivi na mwenyewe. Mimi tuzo kwa nyuma nyuma sipende, umeniona? Afuele bwana mdogo, usipende kuingia ingia katika familia za watu. Tutakufanya kitu ambacho je kufanya duniani hapa. Ukimuona huyu mwache. Mwache, mwache. Bwana mungu afuta mao kuweka. Hapo unaanga ngala. Hakuna uwezo unasema mapema. Bwana unaona unakaa. Yani nakwambia unatoka kapigwa tatizo. Unajua kazi kulio. Hey, yani mpaka najuta kwenda kumwambia ule kakaangu maana kazi zake zinachosha mimi. Yani mimi kwanza nimefurahi. Yani unavyoniambia hebu shogamba ni hapa nimefurahi. Hivi jaacha nitajaza. Anawezaje kuacha? Mimi tunang'anizi hatari kile ukimwambia siku take ninang'ania kakutana kidume mwenzio kanioshe. Sio ndio. Hatari shogamba. Ule ule fuaki kama mfupi
shoga yangu. Nakwambia wewe acha na hata usifanye. Unavonyaje kwanza nimefurahi hatari. Hatari. Sasa nakwambia hiyo 9 10 shoga yangu. Ile siku ambayo tu ukapigwa naondoka nimekutana na mkaka huyu. Yaani ni mkaka nimempenda shoga yangu. Kaka nimempenda sijui kuona. Yaani nakwambia shida kila nikikaa yaani nimekaa kama namuona. Yaani Mungu anajikuta na mimi hivi. Sio je shoga yangu mimi nikupenda penda nilivyokuwa mgumu lakini kwa yule. Shoga yangu wewe leo kaniambia umekutana na mtu huko kiroho papa umependa. Maua wewe ninakukujua mimi unavyosumbua kwenye hiki kijiji shoga yangu wewe. Ndio ushangae shoga yangu mimi kwa leo kama mzee ndo nimependa yani pale nimeishi. Yaani nimependa hatari sikuona. Yaani sikupenda kama kwa yule kaka. Ah nani niambie. Sio mkaka mmoja hivi mweupe. Yaani hapa kijiji mimi sikumwona ndio sikuwa nakutana naye. Mweupe. Yaani HB fulani yani nikalivutia. Mama anambia ya tofauti. Yukoje hapa? Hebu niambie vizuri. Maana sina sehemu fahamu kwenye kijiji nani. Mweupe huyo yupi? Simjua mimi. Mkaka mmoja. Yaani sema mwandamba hivi. Ala kimzuzu mzuzu. Mzuzu. Nenda kwa daktari. Wewe huyo. Yaani shida msafari nimekufa nimeoza. Makubwa. Yule albino. Sasa kwani kwani kumpenda yule kumpenda albino? Sikiza shoga yangu wewe. Mashauzi yote yeye ndo kampenda albino. Sikiliza. Mimi mwenzio ni kaka ndo nishampenda na wao simoni palalipo kama albino. Nachukua kama watu wengine tu. Mimi nimempenda hata alikuwa sijaona kumfananisha hapa kijijini. Yaani ndo ishape. Na nimekuja kufuata yeye sasa kwa sababu najua hata kijijini mwanangu hamna nyumba sio hiyo. Hamna tuso wajua. Mimi namjua. Kweli? Namjua wewe namjua mama na kwona kajua. Wewe. Ndio maana ya kwanza mimi nakupenda. Mimi nataka kujua kama wangu umenichosha kwenye moyo. Yaani hata sijaona alichokipenda pale. Na sisi sikiza nikwambie. Mimi na ndio maana nimefuata shida. Yaani mimi nataka kupenda gaya. Nataka nikupeleke nipeleke. Yaani sasa hivi. Yaani tunapotoka hapa ndo tunaelekea ukanoneshe tu kwa pale. Ah, ila shida yangu. Kaino umeniacha na nukta. Sielewi yani wewe wako na kusinda yule. Hapa kijijini unamsumbua shoga yangu. Kaya hapa kijijini sijaona kumfananisha na yule kaka. Twende tu nipeleke huko kwa mdo tunakuta hivyo huyo. Pitia huko, pitia huko. Shoga yangu kwao ndo pale na yule anayemwona ndo mama ndo yule au sio yule shoga yangu ndo yule yule ni jamani anakaa pindana na mamake kwanza haya tena shoga yangu maana sijakaja kusuka bure shida yake inaonekana mpea sana nishukuru ukishaziosha ndio unachukua kisu sasa unazikata kata sasa babangu wewe mtoto wangu apekee unajua na kufundisha jinsi ya kunini ya kuchambua. Unaweza ukaja ukaoa hapo baadaye. Baba yako mwenye bibi. Mgonjwa pressure kila wakati, pumu zikianza kulibana, zinalibana. Niko hospitali, wakunifikia nani kama sio wewe? Ndio bora nakufundisha jinsi ya kuchambua mboga. Maisha yetu ndio kama wewe unaona. Kuna leo na kesho. Maana kwa mboga za majani mgonjwa nini na nini tunakufundisha hivyo. Mboga zinachambuliwa hivi. Na hizi ndo zinazoongeza nguvu, zinatia damu, basi labda tunataka jambo. Jamba sisi hatuna uwezo nao. Waje uwezo nao wenyewe wanajijua. Labda mtoto mjomba wako huko kutoka kijijini akichukua nyama zake hizo za kunani? Za pori hizo ndio unapata kula nyama. Mimi mwezio mboga yangu mimi. Mboga. Wewe usiri labda mwanangu nakutesa. Hizo ndio jinsi ya kuchambua. So leo. Kwa hiyo mama. Bwana usikuta hivi nyuzi nyuzi mboga hizi kuiva kwa mama. Mboga inaiva lakini historia ya mboga ni hivyo vyote vitoke. Mboga unaweza kaipika lakini ikawa ngumu. Nabe safi mambo. Hii zangu leta mapo. Bwana vipi bwana nyingi nini? Vipi kwanza habari ya shamba huko kwako? Habari ya shamba kikweli. Maana juzi nilienda kukagua.
hali niliyoikuta kule. Alafu ukiangalia msimu huu mvua jinsi zilivyokuwa zinasitasita. Kiukweli namshukuru Mungu. Ha? Mwaka huu tunakula ubwabwa. Mwaka huu ubwabwa lazima tu. Hayo ndo mambo sasa. Mwaka huu lazima. Sasa kiza kama yote rafiki yangu. Mwaka huu mimi nimelima mahindi. Na wewe umelima mchele kwa hapo sasa. Tusije tukavunja urafiki. Ngoja kwanza. Baba, karibu. Shikamoo. Karibu. Sile. Mimi niko na shida na wewe na maagizo yako. Nilikuwa naomba tusogee pale tuongee. Sawa, twende. Haya, poa. Sile. Mimi niko nimekuja na shida na wewe na maagizo yako. Tuko kwa nani? Kwa Maua. Maua? Eh. Mwa gani? Wewe kwa nini utamjua? Lazima muonane pale kwenye shamba la mzee Koboko. Poa, kwa hiyo mimi niendelee kusubiria. Sawa. Njoo tu yako tu tunajua tutakutana wapi. Sawa, basi mimi nitakusubiri kama dakika kadhaa hivi alafu. Basi poa. Okay. Poa. Ah, poa. Haya, poa. Haya, poa. Karibu.
Mnaelewa? Lazima uone siku nyingine uone heshima. Ukifika hata nyumba zetu sio tu unakuja tu na kupuka hata kusalimia usalimii. Ah, shikamo. Jitika sasa. Aendelea. Eh? Nimemuona bana. Mtu ni wewe mwana nani? Eh? Huyu nani huyu unaishi na huyu dada yako huyu nimemuona. Mama. Eh, huyo huyo. Wamekaa kabisa. Wamekaa. Nao. Nao kama gimia mzee hivi. Mama wala shana hivi. Mama, mnalia nani? Yule nani yule mupe mupe yule. Yule mweupe hivi mweupe. Mweupe sana. Unarudini. Eh, huyo huyo. Eh. Nimeona kumbele kumbele cheese. Mimi na unakudanganya nafikiri. Yaani kwa akili yako timamu dadangu maua mimi atoke naye rubini au hivi inaingia akilini. Ha. Nini stress? Kama unahitaji kuchukua mkungu wa ndizi nikugee uondoke. Lakini mimi ombea yako ndio. Bora nikiaga ombea lakini kwa ombea huo ni vitu vitu tofauti mdongo mimi kama wewe chukua mtu kama yule. Kwa kitu. Unaendana? Kivipi? Wewe mwenye bakala ndio unafanana na banana. Sikiza ndio ndio shida. Kwa hiyo kwa familia yetu endelea. Kama wewe unaongea mwingine. Kwa mkungu wa ndizi uondoke asije sio kukusa kama huo. Ah, mimi mkungu wa ndizi sina shida nao lakini ndio nimekwambia ukweli. Wao washapendana wale. Wewe si una laki? Afu. Eh, nakwambia hivi. Hapo sikiza rao. Yaani hapo usikatie. Narudi na nakuja na kuletea kina mingine upya. Kina mingine wewe. Wewe vile vile na mbao. Hapo sije. Kijikona. Sasa cha ajabu. Sasa kwa nikaka kuna ubaya gani? Wewe umetokea? Kutoa kwa shida. Hivi wewe maua? Akili yako timamu. Unaona mimi akili sina mimi mtu mdogo unaweza kuniongopea kama kawaida unafikiri, si ndio? Ndio kama unavyosema hivyo hata sikuelewi. Kwa sababu umeniuliza nimetoka wapi, nimekuambia nimetoka kwa shida. Na hakika. Na kuuliza tena, umetoka wapi? Nimetoka kwa shida. Mimi natoka huko shambani. Nakuja hapa naitilia maua. Yaani nafuta jiko limenuna sielewi. Njaa inaniuma. Sasa mimi usijaelewa wewe unategemea nini? Kaka, mimi najua wewe unachimba kuuli shamba. Unarudi shamba jioni. Sasa mapema yote mimi nimeshangaa kukuta hapa. Hiyo sio tatizo. Tatizo langu mimi ni wewe. Yaani hiyo habari za kusema mimi na wewe si nimechelewa. Mimi shida yangu nikikute. Sina tuvedi na kidogo. Asa mitabio si hii preda kwa ni? Baka, kukumishi. Oho. Afu kinjine? Talipa zako nilipata. Nimepata tabia yako. Uo natoka na ule jamaa mweupe. Ile kijana mweupe. Mweupe? Yupi, mweupe. Yule mweupe hapa kijijini umjuu yule albino yu. Uwe kaka. Ina maana mimi nimetoka kwa albino. Sasa unakataa nini? Unabisha? Kaka mimi nimetoka kwa shida. Jamani sema kwa albino mimi nikafanya nini? Wewe unakuniambia na mimi aloniambia kanidanganya, si ndio maana? Yaani kaka ina maana unaamini watu wengine huko nje wanashinda kuniamini mimi dada yako, si ndio? Ah, ni kaka unakosea bwana. Haya basi nenda kapika chakula. Mimi nje la nyuma mwanzo. Nimeshaanza kuvuga shaiva pale uunge. Upike huko kutogani. Siku nyingine nataka vibamba vijitokeze kwa. Wewe unapiga kwa wakati. Mimi nimechoka kwa nimechoka. Ona mboga imenzika juu hapo. Hakuna mtu anakuja kuniulizia asubuhi.
kukaa hivi hapa tu. Nakuja naangalia kwanza kama sina hiyo. Ah.
sio mchezo. Sawa? Ndio. Nakwenda. Hakikisheni kama nakwenda. Mmechokifuata ndicho mmechokwenda kukifanya. Ukifuata mwingine kijiji chote hichi. Nitakuwa kimetuketea. Mimi nimekuaminini na kijiji chote nimekuaminini. Narudia tena. Nimesema mimi nimekuaminini na kijiji chote. Watu wa kijiji hapa kwa kuamini ninyi. Je, mashujaa wa kijiji hichi? Na wewe ndio utakuwa kiongozi hao wote. Umechaguliwa na kijiji. Kamati ya kijiji ndio imekuchagua kwenda kutetea haki zetu hapa kijijini na matatizo yetu. Uwe makini sana. Kama baba yako alivyokuwa yuko jasiri, na wewe uwe jasiri kiasi hicho. Maisha yetu ndio kama hiyo. Niko na wewe tu mwanangu. Sasa ukiondoka tu mimi wewe na kwa sasa ndio ulipo mpweke. Baba yako alifanya hiyo shughuli. Alikuwa jasiri, ndaomba na wewe pia uwe jasiri, uwe kakamavu. Nafikiri umenielewa. Sawa, baraka zote. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Naona ngoja mimi nikajiandae kwa sababu mashujaa wenzangu tuliochaguliwa wote kwenda hapo kutafuta hiyo dawa wameshajiandaa. Wanakijiji wenzangu na wananchi wenzangu, nimefikia ile siku ya leo kuwapa mashujaa wenu. Ndio tuwatambikie, tuwaage kwa moyo mmoja na kwa moyo mkunjufu. Tuliamini na tuliapa dhamana ya ushujaa. Leo hii wanaenda kutimiza ushujaa wao kwa nini wakwenda. Kwa hivyo ndivyo tuwashangilie na ukapiga makofi. Ainabu, ainabu.
Jamani, sasa
tunapita hapa. Yaani hakuna kupinga. Tunapita hapa. Hakuna sehemu nyingine tunaweza tukapita. Jamani, jamani kama hiyo tunaweza kupandisha kweli? Tumeamua kuja wenyewe. Tutafia kijiji na kutafuta suluhu hizo. Wewe na nyinyi mmetaka wenyewe. Sasa tupita hapa. Jamani, pita hapa wewe. Hakuna cha jamani kama tunataka kupita. Yuu jinga staff na juu. Alafu kumbuka kwa kiongozi nani? Kuna familia tu ndio sasa kuna mabaya tu haya. Panda juu. Unataka udini wako hapo, ubweke nini? Panda juu, panda juu, wewe wanaume. Aisee, njoo mimi kupatia juu kwa juu. Alima hivyo. Hamna bwana alima. Hapo mbona una mawazo? Au sababu shida leo hayupo hapa? Wala sio sababu ya shida. Niambie basi kitu gani? Mimi hapa mwanzo wa kiliango yote kwa mtindo. Nafikia ule kaka wewe acha. Yaani siwezi kujua uko aliko anaishi vipi. Yuko katika mazingira gani? Yaani wewe napata shida ujuindo. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia yani kukosala huko kuwa na mawazo huko kwa ajili ya Msimbe? Mimi nikajua si unafikiria vitu gani kuwepo umekaa umekosa raha umekuwa na mawazo kwa ajili ya Msimbe. Yani unaweza kumfikiria kaka yako ujie arudi katika hali gani uko salama au vipi? Unamfikiria yule mtoto wa mama? Unamfikiria mtu ambaye ukikukiwa naye ukikutana na watu wawili unakuwa na hofu? Wewe ndio unamfikiria huyo? Ya baba sema nini nikwambie. Mimi kakaangu sio kama simfikirii. Kakaangu namfikiria sana. Lakini namwazia sana Msimbe kwa sababu wewe unamjua kakaangu alivyo. Mimi najua huko Msimbe atakuwa na raha jinsi atakavyokuwa anampelekesha. Umeelewa? Mimi kuhusu kakaangu kurudi salama mimi najua tu atarudi salama. Lakini na wasiwasi na Msimbe. Sasa sikiza nikwambie. Huyo Msimbe alivyokuwa lezi lezi alivyokuwa mtoto wa mama hata atarudi salama shoga yangu. Cha msingi wewe ndio kufanya mipango ukate mwanaume mwingine. Sio tena kukaa kwa kumwaza mtu ambaye anata faida ambaye anata nini? He, kwa maana ngine ambayo unaongea. Kama umechoka tuondoke. Kama unalima tuendelee, kama umechoka shoga yangu tufanye twende. Maana mada unazochanganyia hata hazifanani kabisa na sehemu tulipo hapa. Kiukweli mimi hata siwezi kulima. Yaani sina haraka kabisa. Alafu mimi maneno yako naongea kuhusu Msimbe mimi sipendi bwana. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Kwa nini Yesu binadamu? Twende basi bwana, sisi tukagombana bure kwa wenyewe kwa wenyewe. Hai.
ukiamua kujitolea, umeamua kujitolea. Na ukishachagua kwamba ni shujaa, haupaswi kurudi nyuma. Kwa hiyo hapo mimi sitegemei kama kuna mtu atarudi nyuma hata siku hii. Unaona vizuri? Ndio. Kijiji kimetuamini na kimetujia ridhaa kuja huku. Kwa hiyo tutakufia huku na tunahakikisha kijiji kinakuwa sawa. Kivovote vile, kufa, pona. Niyele yote tuishi huku. Menelewa? Wote tuishi huku. Lakini sio kurudi kijijini. Wenzetu wanakufa na sisi tunakuja tena kule hapa tuna chochote tukufanya. Niye tumalizike. Menelewa? Ndio. Na wote tumekula kiapo. Tunakufa, tunapona, tunakikisha kwamba kijiji chetu kinakuwa katika hali nzuri. Na mama, na mimi nikiwa kama kiongozi kakaenu mkubwa katika kile kijiji, lazima nipigane na mimi nawafunzeni. Mnaona kama mimi nawatesa lakini nawafunzeni. Lazima mkakamae. Kiapo tumekula, si ndio? Kufa kupona hapa mpaka nitahakikisha kijiji. Na mimi pia. Wewe Rubino na kesi na wewe. Lakini kwa kile kitu tulete hapa. Tukumbuka tumetumwa na kijiji. Sisi tuko kwa ajili ya kutetea kijiji chetu kisiangamie. Tumetumwa dawa. Hali ya nyumbani hii. Huku tuko msituni. Ndio sababu naweza kutumwa wewe. Na kutia vibao mimi na kufikisha huko na kuulia huko na kuulia. Mwenyewe nyinyi. Kwa ina maana. Sawa, kule? Yale maji yanaposhuka ndio kama nilivyokuambia. Pale ukipita pale tunapita pale. Mbele kuna mapango nyuma mlima. Sawa. Kule ndio kuna hicho kitu tunaweza kukipata. Kule tuwe makini kwenda kukusubaza hiyo kidude. Hiyo dawa. Sawa. Tunapumzika alafu tunakwenda. Sawa. Sawa. Karibu. Mama. Wow. Wow, wanangu. Mikono yenyewe michafu hata kwa pa mikono na taabu. Shikamoo. Maraba. Jamani karibuni japo kidogo tu mkae tu. Sisi tumekupita tu hapa. Kuna vikazi kidogo tukusaidie tu ndogo. Vyombo kwelishaosha. Maana leo sijaenda shamba leo. Nikasema nipumzike. Nimefanya shughuli zangu nini na nini kila kitu. Amba kazi yote ila kesho kwa Mungu akijalia asubuhi naenda shamba kuna kuvulea ehe kuna kupanda maharage sasa mama hivi msiba na udili mama yaani kurudi kwake kwa sababu unajua mtu unaondoka lakini unajua kumwambia mtu tafadhali siku fulani na kwa kwingine. Lakini kwa uwezo wa Mungu anaweza akarudi, anaweza akakata wiki tatu hata mwezi anaweza akarudi kwa sababu mamake mimi mwenyewe kwa mara napumuliwa nasumbuliwa na pumu lazima aje ajue pia hali yangu. Kurudi atarudi tu kwa sababu kama kaita kwa heri atarudi kwa heri. Aya mama, basi kama mna kazi sisi tunaenda jamani. Sasa jamani hata ugali hamtaki kula. Au kwa siku nyingine. Hamna mama. Bali bali siku hizo hizo. Jamani, jamani kwa vile hakuna mafuta huko. Haya mama, hamna. Kwa zetu hizi wala usijali, sisi tulipita tu mara moja. Haya mama, nashukuru. Haya, asante baki basi tunasindikize. Haya mama, haya mama. Jamani, sisi tunapita hivi. Haya, asante. Haya mama. Haya.
Tunatembea kimya. Nimeshapata story ya msitu huu. Wewe umenielewa? Kuna vipisa vipisa macho. Msitu huu nishapata story. Nishapiga na wazee. Ameniambia kwamba huu msitu ni wadodosa dodosa kwamba huu msitu ni hatari. Kwa hiyo hakikisha hiyo story uliyotoa inasemaje? Yaani kwa maana usiruhusu tutembee peke yako. Sababu chochote kinaweza kikatokea. Humu kuna vitu vinaishi lakini havijulikani. Nimeelewa? Ndio. Alafu tuache kelele kelele. Na tembea kwa tahadhari. Ishi tu kwa vitu. Yaani vitu tu. Elewa hivyo dogo. Twendeni. Mimi sipende alafu dogo. Twendeni. Yaisha kiongozi.
Thank you.
Thank you.
Inasemekana ana hali mbaya sana. Yupo huko kwa mzee wa Kimila. Twende. Twende. Mama twende.
Tumekwisha wapi? Mwanangu atapona. Oh, usimbe baba. Maana vile vitu tulivyowatuma hawajarudi navyo. Simbe. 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 Mzima kwa wapi? Simbe. Simbe. Mzima kwa wapi? Dawa kwa wapi? Eh? Simbe. Kumdomoni eh? Unaota au kama jeu ulionayo? Mama.